Mr. Dr. Maji, you know, senior. You can go to your contract. Ah, we nini wewe? Sio niambia tu wewe. Kwa nini iko nini? Lakini siku na union ya mapoch. Kwa hivyo unamaanisha tuanze kutembea kama ngwari mzima tukiimba imba, tuite watu wa media, mwanyanganya mweko kufunika kama last time. Jane Rose, mimi atuli akakuja hapa sakasa haya anze zile mashenzi zake. Naweza mnyanganya microphone tupo. Hey, kwa nafikia tuwa nashtuka. Ashtukaki, ya kiwa nakuru. Akiongea, kama ngwari mtasikia. Huyo tu mtu tunakuja kujifanya venye tumesikana hapa. Na nikuwa sara kule hata mmoja alikuja kuniona. Sisi ni manyoka tu. By the way. By the way. Mbona sikuisi sionangi mjangi kwa niya kakujangi kwa hivyo. Sijui. Hiyo ni sauti ya mkirate. Kwa niya ukiana jiru unyanganya mbaga sauti. Anauliza mbona jambia kujangi mpeni siku hizi. Wachanini na jambi mdo siweke siya nambayanga maji. Awiti, sijawahi yona. Hata siku mbona kuletua maji. Kwa niya mekua kwa ilmuite. Una baka kwa x-ray. Uchacha upuzi. Hebu tuanze ni kuimba kama ile ni ya tuoli ile. Solidarity forever. Solidarity forever. Sisi siyo Sonko Rescue Team. Na mbona mnaingia nyumba ya watu bila kubisa, mnataka nipige nduru, nipige nduru. Tunakupatia dakika tano. Ukimaliza waambie mdosi wako akona wageni hapa. Si kwanza basi mniambie nyinyi kina nani na kaa nyinyi askari mnionyesha kipande. Tangulieni madamu shayo na askari wa Kenya wakitoa kipande. Anyway. Yangu ndio hii hapa. Mimi ni Inspector Wanjala kutoka Kawangware Police Station. You have the right to remain silent ama ukipenda upige nduru. Umefurahia sasa? Ita mwenye nyumba. Mwenye nyumba hayuko. Kushua? Utoka asubuhi kwa nini sasa ni wandanganye? Kama unatudanganya, utajua kwa nini smoky na kuliwaga na kachumbari na siyo sausage. Aleki? Kuchakicheki kwa hao. Unamwambia ingie nyumba ya watu bila kaa yenyewe ya wako, nyi watu hamna hata adabu. Huyo kwanza adabu yake aliacha kwa nyumba na ingine akaacha kwa matri. We! Wasi wakufanyi, unasomesa yu. Utaangusa vitu za wewe. Sa umempata? Ni najua tu ni majambazi, unakuja. Namba yangu ndio hiyo. Dosi wako akikuja, mwambie tumesalamu kwa hiyo namba. Aleki. Kitu moja. Umeiva, sawa? Script. Nini renendere? Baby, nini? Nimekuanya marangapi kuniita hivyo. Unaniita mbebe mbebe hapa na uniambi nini ndo inendere. Na uringia zi kwa nyumba ya kuku. Nilikuwa hapo, ningekuja kwa gate si wangeniona. Na wangekuona ni kina nani awa nakutafuta na vili hata wakai kama watu wasuri. Kirote au ni wale watu kizungu inaita enemies of progress. The more successful you are, the more the haters multiply. Na wanakuwa motivated. Maitas ndo wanakutafuta mpaka sinia kitanda. Wewe Kirotas unataka kuturetea sinda hapa. Kini unajua ile kazi nafanya, wacha tu. Naweza bomoa hii nyumba na nitengeneze ingine. Ama nitengenezea watu sewage plant wakua na recycle hizo waste zao. But for you, takupeleka Mombasa huko nikunulie land huko South Coast. Uende uka experiment, you add on to your melanin, you exquisite, delicable, caramel.
kuwa na mimi usiwahi ogopa. Babe, unajua mimi sijazoei maisha. Ahi, mimi nakwambia babe. Sijazoei maisha kukimbizwa na mapolisi hapa. Ah, babe, wacha nikwambie kitu moja. Inguri kisha hivi, acha tunaanza afresh. Mimi nataka nikie kwa billboard. Nimekuwa billboard kama model. Sikapa hapa most wanted. Ahi. Osi tia pressure. Atu kitokia kwa billboard ya polisi. Sini billboard. Kuni masocialize wangapi wana tokia kwa hiji. Alafu wana fika mbaka billboard. Mimini unongelesha hivo. Baby, ni jokes tu. Unajua. Na kuambia kuna do na ngojea. Nikiangukia hivi. Tunahamia Kingston Jamaica. Here we come. We unajua kenye nilipitia ndo nikutoe ndani. Hey, mbona? Nini? Nini ya kina nani? Blood clot bomba wall. Untakaje? Natakaje. Nini si wale wanatafutua? Wewe manyuele. Baby, twende! Deke! Yani uliriskio yote kuja tu kunisaidia. Chachi ku appreciate ni vile tu umeni touch. Dema kipenda amependa na mimi siwezi jiforce. Lakini leo umenichanganya. Nikasi mnyamulika mwizi kwa network ya 4G. Babe, unajua nakupenda na roho yangu yote. Na mahali popote nataka twende, tunaweza enda. Lakini mimi siwezi na mtu mwenye hata simuamini. Kwanza, mbona hauko free na mimi? Aje tena. Sina kufeel. Unanifeel na uniambie mbona makarao nakutafuta? Hiyo mradi hawa say waliniambia ni wasaidie na printing na mambo ya marketing hivi. Kidogo kidogo. Printing. Yaani makarao natafuta juu ya printing. Story ya Masanse naye hapo nasi. Masanse nae wanakuja, mara una permit, mara ike mikono unatumia, ati yoo haikubaliki, sijui nini. Chemical, hey. Babe, venyo ulinipeleka kuyo shop yako ya ma-DVD. Kuna mali ulimention ya story za chemical, apana, huku ulimention ya. Kwanza, nini nizo una print? Ahi, si kila kitu, makaratasi, sleeves za DVD, do. Sleeves za DVD. DVD, polisi, pesa. I can't imagine when moja wa wash. Mimi nilikuwa tu mtu wa mkono. Idea yote ni ya Brayo na Crotus. Jane Rose, ini TV yangu umekelea huko nyuma. Moja ianguke kidogo utaona. Madamu hapo iko tu poa. Unaniambia iko sawa nini? Wewe hauna anga hizi. Rose, rata huku. Kwani mama kwa mburuka? Nakwambia huku kuna maneno. Kuna majambazi wawili wamekuja huko kwetu. Wametutishia. Hizo minyoo mbili zenye zimekuja paka zimefanga ya black black hivi. Wamekuja paka kwenye? Si ndio. Imagine wamefanya paka mdoso wangu amechange mind anasema maisha huko hawezani nayo. Sasa anahama. Alafu wametuambia au majambazi wale wametuambia atisi tunajifanya tunaongea ongea sana. Lazima tutalipa rent kama tutalipa rent tuhame. Muna njua pia Ashley amemwambia pia anahama. Lakini ameambiwa na madharau. Hey, mimi naambia none ifuko ya choi. Mtahama nyinyi wote. Aki ulikisa cha kuongea hivyo. Unajua mimi sina mahali pa kwenda. Mtu wangu ameniambia mara naenda atuwezi toshia. Kwa hivyo nijisort. Rose nikuulize mimi nilikutuma ukule hivyo kuna imulikupo hivi. Unajua ungekuwa na ka simple size kama yangu, ukiambiwa utoshii una hang tu juu kama pata alafu unakuwa tu uko sawa. Sasa wewe na hii mwili yako sio utakosa landslide na hata si election. Kurigista, wacha kujoko. Mimi sina mahali pa kulala na vile niko na stress. Wewe na wewe acha stress mingi pana. Mimi nitakurusha huko kwa bedroom yangu. Pora tu utasema kitu sawa? Uko serious? Jane Rose, nikutuma huko vacation. Hapana madam. Wewe acha na route. Bye.